Welcome to Swift Media. My name is MJK. If it's your first time to be here, please make sure that you subscribe ili usiwe unapitwa. Now, the news that you are receiving right now is that the light aircraft ya KDF imeweza kucrash katika Masinga, Machakos County. Two people have been confirmed dead and the area confounded off. Kwa hiyo na ni wazi kwamba KDF plane imeweza kucrash Masinga. Masinga iko located katika Machakos County na tayari watu wawili wameweza kuwa confirmed, wameweza kuiaga dunia katika hiyo ajali ambayo imeweza kufanyika upande wa Masinga katika Machakos County. Kwa hiyo I repeat again, KDF plane imeweza crash katika Masinga area ambayo iko located Machakos County, huko ni Ukambani. So we are still following up to get more news to know what happened or ni kipi kimepelekea hiyo aircraft kuweza kupata hiyo ajali, tukaweza kukuletea habari zaidi. Kwa hiyo stay tuned, stay locked here in Swift Media, subscribe ili usipitwe na habari zozote. My name is MJK, don't forget to follow Swift Media on Instagram and Twitter @SwiftMediaKE. Until the next video, bye bye.